Wa mzee urenge mrumshangu ranzi juzi nga manzon jweka sau jibi wa ura hanambi ebo mzee baba na manzon renge na alfanyi bangu. Bodawe, jana na leo, ngojo ni bohe mrumshe, unipata jana, leo odo ntu na zoni tabu, ngojo ni bohe maskini, kuzi hata maudu wa jamrenga. Enda hata maudu jomrenge. Nga mwendo hata maudu, shekati jansi parseka wenje zemba hindu. Così parale wongoni gosho apara Garcho huzingara ze jazambu garcho hakara Tichie wetswani kuna umilisha hasara Tihudungi ya ranzi hale shawembo ni bichi zo ziara Garcho hubo hasholo ni shorite haruma biyashara.